Okay. Oh my goodness. So ni gani ilishutiwa? Go back, mwambie rudi nyuma kidogo mtu wa kamera. Hiyo umeshika ndio ni gani ilishutiwa? Ilishutiwa. You're right. Yeah. Oh, okay. Oh my God. Na hii ya left ndio imekatakatwa na walikatakata na kisu. Na imekatakatwa huku. Hapa ikalibu itokane yote hivi na me yote, lakini imeshonwa na hapa. So that's what I'm doing. Na huku. Huku nimekatakatwa. Are you guys seeing this? Huyu ni Mkenya kwa majina Priska Karanja. Kwa saa hii ako Saudi Arabia. Ametoka pande za Naivasha, Kenya. Priska kwa saa hii ako anaunguza majeraha ya risasi aliyekuwa amepigwa akiwa Saudi Arabia. Kulingana na vile yeye anasema vyenye alipatana na hii majeraha, anasema ya kuwa alikuwa ameenda kazi kwa Mwarabu, yani Msaudia. Akafanya kazi miezi mbili. After kufanya kazi miezi mbili, akapewa salary yake ya miezi mbili na ndio ilikuwa 4,000. Na so ni kama alikuwa akipewa 2,000 per month. After kupewa salary, aliongea na madamu wake, na madamu wake akawa akamuuliza kama yeye ako na driver wa kumdrop, alikuwa aende off day yenye wanaiitanga ijaza. So aliita, alisema yeye ako na driver na akaita driver wake ampeleke kwenye yeye alikuwa akiishi. So after kuita driver, vyenye aliita driver, driver akakuja, na badala ya driver kumdrop mahali alikuwa akiishi, alimpitisha akamweka mbali kidogo na kwenye yeye alikuwa akiishi. Immediately kumdrop, kudropiwa hivi, gari ilikuja ikiwa na wanaume wanane wenye walikuwa wamevaa kanzu, zile manguo za white za wanaume Waarabu huwa wanavaa, na wakawa wanataka kumushika. Alijaribu kutoroka na ndio akapigwa risasi mguu yake ya right. Alianguka hapo na kujaribu kutoroka, walishukua kisu wakadunga hii mguu ingine ya left, wakamkata karibu ing'ooke. Baadaye walijaribu kumushika na yani ni kama walikuwa wakitaka kumkidnap, but maaskari, gari ya askari ndio ikakuja immediately. Walitoroka wakaenda na simu yake na wakaenda hata na pesa yake yote yenye alikuwa amepewa kwa ile nyumba ile yenye alikuwa nayo 4,000. Baadaye maaskari walimshukua na kumpeleka kwa hospitali. Kulingana na yeye, alitibiwa. Hii ajali aliipata date 3 hii mwezi wa 10, na by date 15 mwezi wa 10 hii 2022 akaweza kutoka kudismisiwa kwa hospitali. Yeye kulingana na vyenye anasema, aliweza kupewa ruhusa, lakini alitolewa ile bullet yenye alikuwa nayo kwa mguu. Kulingana na Priska, anasema yeye aliweza kupewa madawa, yani aliweza kupewa sidano 42 za kujidunga zenye ni antibiotic, na hakuna kitu ingine kama madawa alipewa. Na baadaye ndio alikuwa akaenda kurudi kwa hiyo hospitali, na ikawa hawezi tibiwa. Akaambiwa ile hospitali deni yenye ako nayo ni mingi sana, so hawawezi kuendelea kumtibu mpaka alete ile pesa yenye alikuwa ametumia. Kulingana na Priska,
Anasema yeye kwa sahi ako kwa nyumba bila matibabu yeyote, bila mtu wa kumuangalia na bila hawezi hata tembea. Kama vyenye umeona hiyo foto yake, miguu yake yote mbili imewekwa bandage. So hawezi simama, hawezi tembea, ako hivyo hivyo. Kulingana na Priska, kwa sahi ako anaomba msaada. Anaomba msaada vyenye ataweza pata msaada arudi Kenya aweze kutibiwa, apate matibabu ya dharura, aweze kuona kama miguu yake itaweza kukua sawa. Kulingana na Priska, yeye anasema alikuwa Kemboi, na so sasa hakuna vyenye ataweza enda kupigia agent ati amsaidie. Ni sasa ajaribu wa asaidike na government imsaidie vyenye ataweza toka Saudi Arabia arudi Kenya. Kulingana na Priska, yeye mwenyewe anasema saa hii hana hata pesa, sababu pesa yenye alikuwa amepata hizo miezi mbili waliweza kubeba. Hata pesa ya dawa hana, hana hata shoshote. So ako anaomba msaada mvyenye anaweza saidika. Priska, sauti yake nitawaekea hapa, mtasikia yeye mwenyewe akijieleza, akisema vile anataka asaidike. May God help her. May God see her through. Na guys, washa tuzidi kuombea Priska Karanja aweze kupata nafuu haraka na aweze kupata msaada wa kurudi nyumbani Kenya akiwa salama na akiwa salama. Guys, on the other hand, I would like to tell each and everyone wenye tuko Gulf to take care. Sahi kuna mambo mingi sana, sana sana Saudi Arabia. Vyenye unasikia wana, wako wana kidnap watu, huwezi jua kama hawa walikuwa na nia ya kumtoa figo, walikuwa na nia ya kumtoa organs, kama ile case uliona ya Mkenya mwenzetu akiwa ametolewa viungo zote za mwili. Maybe sababu walikuwa akitaka kumkidnap, sababu alikuwa akitaka kukidnapiwa, but akaokolewa na hiyo gari ya maaskari. God is with her, na Mungu aliweza kumuokoa. Chenye kimebaki ni sisi wenyewe tumuombe. Watu tusiongee vibaya ati oh, sijui alikuwa Kemboi. Hata awe Kemboi, hata asiwe Kemboi, uhai ni uhai, na yeye ni mtoto wa mtu. Na hata vyenye alikuwa amekemboi, unasikia yeye mwenyewe hakupatikana akiwa kwa maofu, alikuwa akitoka kazi kufanya kazi. So tusijudge na tusitake kusema mambo mingi. Tumuombe kila mtu, washa tumuombe na tu aweze kupata matibabu ya dharura akirudi Kenya. Guys, naweka hii video yake akiongea, akisema vyenye anataka asaidike. Thank you guys. Sasa ningetaka usaidizi niweze kurudi tu Kenya nikatibike miguu yangu, sababu sazi ingine inaleta hadi fever kwa mwili, sina hadi dawa. Nasikia joto mingi mwilini, sina dawa ya kumeza ipunguze hiyo nini. Hosi walinipea hizi mashindano za kudunga 42 za kujidunga kila siku antibiotic. Hizo peke yake. Yeah. Inaumia. Usiku silali ni uchungu miguu. Ngetaka tu usaidizi tu nirudi Kenya. Ningewaomba tuzidi kuombea Priska na mwenye anaweza pata yenye ataweza saidika, tumsaidie aweze kurudi Kenya apate matibabu. Thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment, and share. I do appreciate each and everyone who support me.